Naam msikilizaji, dakika 20 zimekatika baada ya saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Pokea salamu popote ulipo, nikitumai umeshinda salamu ukiwa umejaliwa pumzi na si ya bulibuli. Hizi ni habari zilizoandaliwa mezani petu, kisomewa nami Willy Kivisi. Karibu. Wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Malira iliyo katika kaunti ya Siaya wameteketeza bweni usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi hao walitekeleza kisa hicho baada ya kunyimwa fursa ya kutazama mechi ya EPL baina ya Chelsea na Manchester United hapo jana usiku. Vilevile walilalamikia uongozi mbaya wa mwalimu mkuu wa shule hiyo na pia kuondolewa kwa wakati teuli wa burudani uliokuwa kwenye craftiba ya shule hapo awali. Wanafunzi ambao wanashukiwa kuongoza kisa hicho wamekamatwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Unasidi kutegea 103.9 MU FM. Hizi ni habari za 103.9 MU FM. Itakumakinika kwa yaliyojiri ndani na nje ya nchi.